Kwa majina naitwa Alice Wagesi Mrige. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa kwa vile Mungu alitujalia na akatupendea mema. Alafu nashukuru wazazi wetu na principal, hata chifu wetu wote nawashukuru na Mungu awabariki. Jina langu ni Mwalimu Charles Mangona. Nimekuja juu ya kusimamia hii kara ya miaka mzima, miaka nne katika hii shule. Juu ya huyu mtoto ambaye tuna hakika ya kwamba atasoma na nguvu, na ile dream ambayo alikuwa amefikiria kuifanya anapokamaliza university iwe complete na iwe kitu ambayo itakuwa sawa.